Mbote, mbolu, barala, nywazu, nyangalefu, anisukuma, jambu, mukubu, karakur, tosana amani, nazendele, mkuku, ne mabai, tosana ushinzi, nazendele, wanansi, mawatania, haini, wanamikaya uu, nga mjihundao mwanama wa falsafa nzima mjuhambia hotep karna uransi horeje karna uransi ka hena katirju jainliwa rijeri wehe mesaj rive mba nadina ditsinzabwe ungu ngarju kazana himba mnyezi mgarijaili ya hiki asia hatu hamahabaya hensi Risaneri doja banuro shahidi ziziana na wandaye za kweli na heli rifikirili au yensiha tusuriana ne maisha ya remau emanansi mkomori. Le problemu ivyo komori keitsi problema diktatur bar nikala uyeleza shahino problemu ya neokolonialismu. Ani utwana wandani ikayaongerema wa Komori ribavwikaza ya ukana owinji wa ho wanansi wa Komori kwa tsina maturite politiki kwa tsina kwa jabali hii uwatwani haukana uo wandu inisielo au wandu somesi wao wandu ni kwaze valeur za hao na malheureusement karjanikiwa ndese za ufikiri za generation zijao ili wambawa nike ze valorizo hau sana tsena rizijue uliho karja shomesi wazo karja nikiwa chabu ndo sana rizijue rizelewe ili rijerzi transmete generation zijao donc problemu ngyo ya hene ukolonialismu shatsi diktatur ba yanzao suverenite total wala harmae wahanu waka hujaine grudo mezu ani woindo la mtu ana ikayao hakaho mazambani hakaulimale pamba daeno wanyanya warengwa za mvu wanafrika wabeho harmaze nsinjeu wakaulimale pamba ekoton basi ngabonusu za watwana ikayao oka tayari wabeshe omkaravashi ula emetrwa hao ya rema o watwana ya ubeshe ya kaushi wanyanya ya doa rema ili ajwaonikiwa mba privileji yende adobaki harumwe nyumba ya mfaume mnihumruma fome wahe ili adoba wae lekombo ye ya doni kwa na privileji watiti rahana watu anawasaya Yoshua ya egoizmu kaya o semalu ulio ya ukana yadunge uwanyanya wala warendwa watu wana wahime wawane wahunde liberte wonsi pia basi yeye yuka tayari akaushi uwanyanya yani kiwe liberte wa echi yani yatatsi liberte shani nikiwa na privilege uliokana dorema umkaravashi hena usiku gejozi wake kadore mwangu judo kwa mba kombo judo nikiweze nguo za mirazi za shefu wae ikasale mewanizo ya dovaya ani bahemu juju na mbuhu izo nde zihunda o wandwa siasa wa lukumu rawalo au pouvoir rawalo opposition au kaze mbio za hao pia ngwanzwa rohe wa utwana wa he ele pamba wanjie warendehe watu ana wadani na wanusi wasaya rarendwa watu ana wa hele pamba ngaranza uhuru wa timu kartutsaha rirohe harumale panda rendera kedani rirenge mkaravashi rikaushwa nyanya sirduarem karsina ye ankliyo hauo uwezo bahiyo nde iremao wa Komori wandwa siasa wafanya usiasa Komori hao wanduka yao ngwambao ngwao opposition hao ngwambao ngwanza wenzi anuze mlongozi jamachoni jajanze E neokolonialismu inu hindi. Neokolonialismu inu de francefa.
zinu deze akor. Les accords coloniaux, les Kayaora, Akarjal, Koutouanizo, inu de francophones, inu de coopération, inu de modèle, yaha wa kofanyaz, ani wa décide onga, rupatsa onga hindu kaza, uje urilive mba hindu kaza, alafu hele rupatsa onga, anjo urumie namna kaza sisi ranza. Na wala dingo ni wahibiba kongwa hibao. Yonde arzu ya hatu, e territoire ya hatu, waloni yo wa irenga mateka, wa jenstale wa kaza ze baz militaire za hao maore wa abeha ze na viri za kijeshi za hao halume bahari lihindi wa kontrole we bahari lihindi zo ni hatu. Hiyo ndene ukolonializmu. Na wakarna uparu jishindari puengayo urikewa na damu haukansi halume formu hiyo. Na ibuwe matso rangalie wanyanyasi ma revolutionary wa hee AES Alliance des États du Sahel. Abdurrahman Tiani, Assimi Goïta, Ibrahim Traoré, Narangalouan Rouao. Et falsafa ou waye adopte ou. Voilà tchoua du fumu. Voilà ngouana wandu, ma conseiller waha ou ngouana équipe, za ma technicien, za wangou alona ankili, wa soma, wa alona wezo, wa fikiri liyao. Ngoua pose ntsiza kangal. Aleo mbufikiri ufanye siasa Komori harma bazi hinri ikaya ongo fikiri liwe Komori. Kana le suala la wambushu, le suala la heye ye droit de sol maore, le suala la heye e maore wiyo, le suala la he bahari ya hatu, le suala la ukana Mfaransa ndi ya jaya mparani mba mwadiharu mwavoti mwahenda mwenda mwahibiwa yeye ndi upare ne azali haukana nguanzu ya enstore nguanzu ya hensi azali abu haukanzali ngu mfaidishu abu nga yuna duwa zinchi za ukana mwende haruma ambasadia Mfaransa mwafanya mandema tejeshi la azali na like wajufumu hata kwa nao paru jisubuti wafume mru harumwe ambasadi ya Mfaransa kaka mjaenda mafanya mbongo za vandalizmu shaka mwede mbala ze pankarte mbala ze banderoli mbali ya ze afishi mwone saze metu kontant mazahamu bibuni ya pia mwajo uona uondo mwando wa uone seme kontant mazahamu wa uone sakabano wakumori wa sawa lemewa mwanzao suverenite ya za kweli. Anatandari juka ujaridu hunda elobi emanadamu. Watania ujoka uhuja ya nikuwa ensi ya hatu ya shindiari towe haruma emagaliyamu. Hizi jodo huja. Mkiniha eke manadamu hatsatsaya. Haungenda ena sisha karsumchua. Nange minga mamini ya ukana wakumuripia kwa jaola. Wakumuripia kwa tsukawo nsipia kwa jabali hie. Ya ankli ya watania. Amine wakanga wananti wa Komori, walona akili, walona upezwa matu, walona biswara, walona mahaba, walona watania. Shangar wapara orambe ukana karimu wanoni kwezi. Naridu mwanani, beda rajensi inu ya washili, hamaifu watani, hamaifu mru yanzo za kweli. Abongo wa mesaji inu, inu keitzi ya uka nga mwivesho yo. Ongasi ya sabah. Shata mwanansi watu wani na mjire grupe. Mbalie, pankarte, pacifikma. Kamtuda mwavandalize, kamtuda mwameni. Mwende mwasieji ambasade de France ilo Komori. Mdai, mbeka tijawo. Leo tishia Dhulkamali. Addis Abeba, ngombo kanari. Kabwando arari awe sharimu. Anuanu warenge zidwa za hao, wachungufa ni saundu sinema. Inu Afrikeni, hiyo ngejo hufa, hiyo isaifu. Hiyo isaifu, inu Afrikeni ajani kwa makinsali na anzalu waka ujaji wa ikaze wahanu. Nchu amini kangabu, ntsia watu ania ujosu butu wa bengu warenga inu Afrikeni heli edara jawasuyu. Hoka yu iperdeze valori za hayo. Ichoba kizina la gobo.
wandu wakauana, hata watunge uzima wa Afrika waweze valoriza hao ngizo difera ne heli ya Union Africaine yili yole kana mdu jazali mdu jamakin sali wandu wako ajaka ulazimike wastahiki wakae harumwe marengo yao na wenji na wenji. Na hiyo tia leo si kuzensi zijua ni sola mha. No saza ni sola mha ngeju ufa. Ngeju ufa. Ongo wanati yonde ba hikma titi na iparisa na mba narso shahidi zizia na basi wanadamu. Gabo hadisi ya hema nyanyasi dezire. Kaya o ngari mbehe mesaji ni veheshe Junaidi. Jai hama dasha afinu wanda funga deziri. Ya ukawrenda na hii kazi yashi. Mfale otsi de mfama uu. Na naija na mduka du mrenda nani. Deziri ula mutumana hanu. Homo na shiwani. Deziri ula thoma na mbaba mlezi. Ula mbrohazi. Ula tsimezi. Shai mbrohazi. Ani hazo ya ujuka kutasi ya chidafi afanye ya rumia muhama hazi wahi ya hunde maisha ya wanu mwenda mamtia na mumvulu muo na hizo nizo mwenda mamfani ya wakatira kanuo ula koro hapirizo ndeda hungu pemba bza zombu za hepia zirengwa zihibwa haka obligia reje azero evano wanadamu wanunga mwarenda waga mwantungota mamu wangu wa feba. Enye, enye, ejunaide, eje hamada shafe, enye, inu dunia, inu dunia, inu dunia. Haini mdunge nenso hae na makuko hatuwa mbari ad dunia mudawiru, dunia duara, enye, enye. Kambe shilea, mbati tohanza mvuu. Ya tutohanza mali za hafla na ezi ya hafla hata wasulidara jahurenge wangu mainosa kinoriana vari wa rehitwa heliyo wa dhulumu heliyo henye inu dunia inu dunia eshe itiso mshirumi ya weyabu ne heli masasanyo wangu shonge shijo uhisa. Nana wangu usikuwa jomuka ushiani, kamna hunda wopetea, kachumba mnyezi mungu, ike mrala hitwa, haumriliwa hitwa, haummenyelewa. Ehe mfanya o, yonde switi, mbuna kedwa mana, baba mwantimbiri nyo choda mbanga manzo amani na nyinde mpanga we mkodo mwisisa o. Karja jodo, wangu kwa jaju fanya rungu hamandi zo, e kati ndizo mfanya huo. Nana hino wakati mjoo zidi urenda nae, mzidi urenda nae, mkaba yunga wanadamu, wahima, wadive. Anu, mengoli mwanadamu mnyezi mga wapiza, mwanadamu mjinga. Mwanadamu mjinga, uwe mengoli mwanadamu mnyezi mga bahi hawapiza, hawalani. Na banu mjinga, simri ya tusoma likoli. Njinga simri ya tuvira likoli. Yokiri, ukana doktora kamjinga. Yokiri, ukana doktora gawa njinga. Njinga, demana damu uyele wa dunia. Ani demana, ani, tafauti mdumanza uwezo difference mdumanza uwezo uonde uwele wa dunia uonde ya soma ya tarehi uonde ujudulona nosio za tarehi ujuoka vanu wajiri nungo katha vanu katha hasiba bundongo katha namna katha namna katha ubimise ezatende ili ushinde ubime ujue heli ya ujibali ya leo na upangae maumu. Mengoli mwesavar, mwana damu, ikayao yomuhimu ya ukayaijuwe de tarehi. De tarehi,
sha ikauja daraja uka ekitarehi yahu wewe kutujua ngawe mraji nangu jujuaji kujujua ndabu bainge sistema education hatu ifanya ukana litenderi somesiwe tarehi ya mraji nangir jirjua ya hatu shago hati ya mraji na kitumi ka hikma waeleo ya ukana umado mbali ya unu hundu mfizi njini wakanuma ndo umu, yani umavu watu ani, uamivu, wizi, korupsyon, diktaturi, surfakturasyon, detournement de fonds publiki. Unu, zihundu nsizi njikara na shuno ziwaza, enga mwono umesua heza nsizo. Anuzi ilaza ukana, wangu wadwe jau hiba mapesa, wadwe henda uvuwa konti wonze, nizoba na muhakezi na ukiri. Haukaze mali mhiba. Usiku mjo uparisiwa. Eka kezi jareje zo anansi hata nika mna uzi hunda. Haukaneze banki uizo uizo mawanika ocho mbohani. Ocho mhibia. Kungwa ilewa ukanu anansi wa sawa na mhu. Awawa hawizi ufu. Ocho liwa wama mie ni wa mhibia. Bahi henye. Henye. Banu. Kweli uhufa. Yujua ujaheni wakati. Mwana mtiti mjwa ufa, shababi ufa, mdumbuhazi ufa. Shabane kamrasa hende hata, handisone mahamengwa mirandaru. Abu wangu tunjwa ufa. Njama ngondabe fesa, wababu sao kama nadamu mjwa ufa enu wakati mejo kiri nifema uu. Shemru ya saende arenga mahamengwa mirandaru, mjwa tunjwa ufa. Emru weka jika haruma takua. Emruweka juu ureje ishe imani ya eshelea eva mamjo kawuha dunia nini hensi hindi. Mungu njemu. Eva mwana hangu gamjo kawuha hensi za eritaji hindi. Eze zwa maana ananiki wazo gamjo kawuzira hensi za eritaji hindi. Admeton uashile maha mengo mirandaru ya bu sangundu ala retreti. Kuchuhufa. Nyezi mungu uribu maha mungu mjombani haso onzi. Umuri mle na suha. Shangu ameni ya ukanae maha mengu mirandaru na mitsabu ya ho. Haume maha mengu mirandaru na mirandaru. Ekensi mungu watuania. Ngwa hivi mao. Angu hamandani mjanga muhimi swao ala baringa mhukumu wao. Ulio ya ukanae mwede male retreti ya hanu. Mfumu amjuka uwezo wa magubani. Ani abunga mchungweda mwende. Makepirizo mroho yabo mwenza ni mkaburini. Ayo ndeheli mkonseveo. Aka mtu amini ya ukananzi yonge johunda wananzi mawatwania. Hawkaminga amini. Amini ya ukananzi yonge johunda wananzi mawatwania. Garjoshi na roharma zetangu nizu. Nchujua leo, nchujua mauku. Aukana, ndrabo na kemwenji hata usikuwa kweli, ndrabo ya usunzua. Endi hevi ino hata ni. Kunga mkazo wanu, nchuka mle. Shaiwa ndemba hikma kiti, tautsi hundu. Zemada mbili hizo, aukana, ye opposition waza kweli. Ye opposition jua na nene ukolonializmu. Le opposition Djondjou Siza et ambassade de France à Mandaman. Ou à l'Okomor. Abonda Bourjouan Barani Sapa ya révolution. Au carré touché, on dit Harman Mzi. Chaye non, de Kengar Sahari pour on dit Hezensa, au sur du me. La remonte de Harman Mzi. Bainge Siwana Masuhawa Titi. Oka jamaa kerisera. Mba, marlamba ukana eka nini demiri mihuu, sisi ndo anama soha watiti. If you are a big tree, we have the small axe. Mku, pandu abili, lo mwesherizi zani, ya ukana dezire olam baba, mlezi, olam rahazi, wa mhonu, ya zoya ujidafi.
umrenge mufanya pindu yokana ikanga nyina ziraji za hanga manzao umrenge mru msasanyo wanansi dezirenga mjo mrenga mwede mamlatize maisha yahe ilake na ukabahi za nungumumre nda uzini kezina ukabahi ngabusi kumjo uzili na mkazurami mwambia watu ani hangu hufa shanga jufu zunezembwa na zinotepe.